Yeah, ajali hiyo ikitukia. Utaanza tu kwa ufupi, jina lako ni nani na ni nini haswa ilitendeka? Naitwa Brian Chira. And I saw the whole accident. It happened that a lorry was coming up from the other side and there was a matatu. Alafu, it just kulianza cries. Ilianza, watu walianza kushout. Nduru, nduru, alafu tukatoka kuangalia. Nini mbaya? So it happened that there were two ladies out on a matatu. And they didn't know where. Na vichwa zao hazikuwa. It's tragic. And all I would want to ask the government is that create bumps and create awareness, create signs on